nikashikwa, nikarushwa, na tia gas, sema lazima kupitisha, hawakupitisha. Mara nikarudi street, nikashikwa tena. So nikanotisa kuna kitu na hape. Hao maipi, ni watu tu, yani. Sema tu blood fucking. Blood, yani hao maipi tu ni, yani ni blood, sile nisema yongine, ya. Ni watu tu. Alafu, sasa wangu wakatiwa watanipua after 90 days nikuwa nizi wananipua dogo wapi nilikuwa kitambo kama 2016 walikuwa wananipua 1500 unalipanya mtu 1500 alafu unalipua pia cheki yake na unaanza unamlipua 1500 unamwambia ongoje 90 days hiyo ni pia mbe tiniki uba muda so leo mazina dedicate event to dancers. A dedicated event to dancers and TikTokers. Dancers, the public, when you are a Shikanisha entertainment industry together. Kalinda Pakitoa, Goma Mabien, the dancers are a challenge. Maybe if you are an event, the dancers, Ballet, Kids Festival, Gona Pugua event. Ukiwana Bate, the dancers. Ukiwana Goma, Unataka, the viral, the dancers. So mate, unataka kuwa na pigani ya musicians, ukianza paka parliament, pia za kuambia bro, sasa lazima tufunge the dancers, yeah? So hata kwa sasa ndio watu ndio niambia watu kwa nini tuko hapa leo. You the reason tuko hapa na shika kila mtu, na shika comedians, musicians, Instagrammers, TikTokers, YouTubers, the dancers, yeah? So hata kwa sasa ndio watu ndio mimi tunaambia hivi tunapanga hapa ni tunaongea tu kwa watu alafu tuendelee sio. Wapie wengi nani, hajua anakujua, unaitwa nani, uofa na nini, alafu kwa niendelea. Abelgeni. Yuri. Mwini kituweni kituwa Tolio Blue, kituoka, kutansa, kituyo public data, ya. Kituwa hapa isa nikuzitisho mapolisi nyangasa, kituwa nikuzitisho hapa kwa mbele nani, tunapatu kwa mbele ya kwenye, kituwa hapa na what you will hear from back then in the eye, finger, I think that was a fact that we need a simple relationship. But from the generations of a pair, to the condition in the back of a pair, he left to a drop, my hand, your way, you know, he left to a drop, Unaguna. But I'm going to find that's what you know, you can't have a good one here. We didn't even say anything to one thing, and if I do dance, I can do a so that's a different story, a different topic to the application I am. Wakenya wajue dancers wanafanya nini, dancers ni akina nani, na bila dancers akina industry. FBI, sija wamention juu hawa shafika. Hawa kikawa wasani, siko mbaya. Hawa kwa level yao ya. Mina nandisha wale ma TikTokers na dancers. Now, why are we here today? 2 years ago, mengine 1.5 years ago, nilijipika kifua, nikasema napigania wasanii 75% nikaenda parliament, nikashikwa, nikarushwa, na tia gas
Sema lazima kupitisha, hawakupitisha. Mara nikarudi street nikashikwa tena. So nikatokisa kuna kitu na hape. Hao maipi ni watu tu, yani. Sema tu blood fucking. Ni blood. Yani hao maipi tu ni. Yani ni blood. Sia nisema yongine, ya. Ni watu tu. Hata wacha nisikasiriki, Hawawezi, nimetapoka pale ume nikakaa. Usiseme yote. Wacha ni wasamei. Nikasema, kuna boy wangu, hapo US. Kutika na mjua, kutika kwa. Kutika na Terence wa mjua. Boy wangu hapo US, alikuwa na idea, hiyo time, akanipigia. Alikuwa na kiburi, nikapatia proposal, akanitoka. Nikamwambia siku ile utakuwa hapo, nikakuja. Nipate na wewe. Hii idea ni kitu inawapenda Nigeria, inawapenda Tanzania. By the way, Kono Blue, msidanganywe. Dansa wa Tanzania wanalipwa. Dansa wa Nigeria wanalipwa. Na check, na back transfer, ya? Yeah? So ni Kenya tu, dansa wa South Africa wale ufanya hivi. Wanatrepona manabogi na bogini mazi. So, Carlos, jua tu hivyo. Amina, plati Carlos, jua hivyo mazi. Ice, jua hivyo mazi, ya? Patisi ya kitapika hapo. So, niongeza mtu wangu, tutachukua one year kujenga kitu yetu, na hiki tu ni website, siyo hapo. Tulieka watu kadhaa hapo, nani tukitest, tulieka Kiyoko kama YouTuber, tulieka Jagua kama musician, bahati ya hapo nani tulatest one year. Atuko mia mtu, tukaona ina wa. So hii platform inaitwa Afriveka. Tumeita Afriveka, tutajua ina grow, ina Tanzania, patika mpesa, it's up in Kenya. So tunaitwa leo, Afriveka ni nini? Afriveka, the platform, yenye unaweza pata any entertainer direct. Ukitaka FBI, awende through any commodity, awende through, wanatoka aja watu. Middleman. Agency, I want to do broker. Ukifika hivi, unapata view to the silence. Ukitaka pia, unapata pia directly. Ukitaka pia sitika, unapata directly. So all we have to do is, FBI, wana sign up, wana weka red card yao, na unapatikana direct. Sindio? Napato, unaweza tapale kama Kiyoko ama Mugai, na uweke driver, uweke exclusive content. Ni kama YouTube, ni more than YouTube. Yo mtu wapate kuona mtoto wa Elikomondi, na unaona pale Elikomondi's daughter. Ndiyo mfine hivi na zima unipe hiyo mwona Elikomondi ameka hapo. Kani 5K, ama 10K, unapata hiyo exclusive content. Uwezi download, uwezi screen record, utaya watch hapo, unipe hiyo dona kutina kujia nipe, ya? So, I'm requesting all the artists, TikTokers, Instagrammers, YouTubers, artists, musicians, comedians, to sign up leo. Kuna matengu wa kompa leo, atukuwa mido, ya? Taita de plani hapa, taongea kyo saa tukuti kwa musiki. Anaitua, Sofia, where you at? At least, I'm going to go for 1 minute technicalities.